Viongozi hao wakiongozwa na mwakilishi wa wadi wa eneo la Huruma Peter Chomba walitumia muda wao kuelezea mikakati iliyowekwa na serikali kukabiliana na corona, huku wengi wakipinga vikali mikakati hiyo. Corona haina dawa. Dawa ni hizo vitu tatu. Hakuna kitu nyingine. Kwa hivyo hata sisi tuweze kuangalia, tunaweza complain masaa mengi. Lakini hii ni sisi wenyewe kuchunga. Hakuna njia nyingine. Ni sisi wenyewe kusaidiana mahali tunaweza. Tutaweza kwingine, lakini hata wewe mwenyewe jaribu. Hii shida ambayo tuko naye iko hata nchi zile zingine, si Kenya peke yake. Wenyeji walilalamikia ukosefu wa pesa za wazee, jambo ambalo limepelekea wao kukosa kufata sheria za kukabiliana na corona. Hatujawahi ona mtu yeyote kutoka kwa kaunti anakuja kuwasaidia. Na tunasikia tu kaunti imepata misaada kutoka kwa wazee fulani, kutoka kwa mashirika fulani, inakuwa ni ngumu. About ile pesa yenye serikali inatuma kwa simu, mimi sijawahi ona mtu yeyote wa Huruma akiniambia nimetumiwa pesa ama huduma namba yangu ndio hii nimetumiwa pesa, hata kama ni shilingi moja. Unasikia tu kwa maredio mama anasema pesa iko, wao sijui kuna wapi. Hao watu wote wenye waka hapa, kama kuna mtu mmoja mwenye ametumiwa pesa, pepa mkono juu. Walielezea kuwa wamekosa vyakula, wakiwataka wahisani kujitokeza na kuwasaidia. Wakati hapo vijana watapata njaa usiku, hata hatutajua kitu inaitwa kafyu. Itakuwa ni afadhali hata bunduki ituue, lakini tuende tutafute. Unaona? Wamama wetu wanasumbukana asubuhi. Insecurity imekuwa Huruma mbaya sana. Masikari wanatuambia ati wamelala nje, ni sisi tumelala kwa nyumba, usiku vitu yetu inaibiwa. Unaona? Sasa hiyo ni kafyu aina gani? Wiki kadhaa zilizopita wakazi hao walilalamikia kuwepo kwa utovu wa usalama, huku serikali ikiahidi kuweka mikakati ya usalama wakati huu wa sheria ya kutotoka nje. Si ati hao wezi wanatoka kwingine, wako ndani yenu. Kwa hivyo lazima hata sisi tuangalie. Duncan Wanga, K24, kutoka kaunti ya Uasin Gishu.